Tunatakaza hii makao kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Moyo Mtakatifu. Hii muti Dai dai yangai dai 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 yangai dai Dai wa kirenyaga weo baba Dai dai yangai na Nuwe wa serero wo oi pare derugete daigere oi ka pare tawa bana noro niga mtawa okay tabono ode a deke naigo no kwaleka iyo ka digo Nara moyo mtakatifu. He Bwana, Mungu wetu, Mungu wa Kirenyaga. Tunakuomba, tunatakaza hii kikao. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na moyo mtakatifu. Tunatakaza hii kikao. Takasa, likatakasike. Kikatakasike. Kikao kitakatike. Katika jina la Mungu Baba, Mungu wetu wa Kirenyaga, tunatakasa hii makao, tunatakasa yakatakasike. Na nyumba. Kuna kazi mingi. Ya kwanza tumeshamaliza. zako tunakushukuru tunatakaza yale yote yaliyo mbele tunatakaza hii kafara ukaweza kupokea Mwenyezi Mungu kwa jina la Mungu wa mababa zetu tunatakaza hii kikao kikatakaseke hata madhabahu yake tumetakaza wewe mwala wewe mtubi wewe mwagwa Ora to kinyeria wega waku. Ora to kinyeria thayo. Kwa sababu ya
I'm the area chief of Sagana location na majina yangu ni Joseph Zetu Atikabinga na leo tumekuja na Council of Elder Kirinyaga kukuja tukate hii mgumo wafanya location ili ikatwe barabara yetu isimame. You according to Kikuyu customary mgumo wa trees baka ifanyiwe location ili barabara iweze kuendelea. Jina ya sareta maneno mingi sana watu walikataa kufanya hizo ceremony. Dio sasa wasaya of Council Elder walizia shukrani sana kubali kukuja na wamekuja na hata raia wangu wa Sagana wamekuja kushuhudia na hata wameambia mambo mingi sana kuhusu Kikuyu customary mambo ya vijana na wasichana maboma yao. Na mimi nasema nikurudishia Mungu shukrani na niseme contractor wa China amefanya mzuri ndio ametoa pesa ya kufanya hiyo occasion na sema Mungu ambariki.